Oh yeah, ni Wangusi, aka Rafra Swangusi, Mwanu Chenande. Ha, skia, ukifika Voi, ka ukijua uko pwani, na ukitaka kuona bahari, nenda zako Mombasani, sababu Voi, watu wengi, maji mengi ya kuoga ni ya beseni, na hili si jambo la kigeni. Voi magomege kaini, lakini kupata noti si softi, lakini ukipata noti kupata kilambo softi ni softi. Vilambo softi vodakunda kubona pochi, inyumba kulala kaya ikaye na makochi, na mwatuli tulimba ukaba picha at the same time wakaba touch. Na wadeda na ichina wachi deda ni kida vida, weka kwa memori yako hata kama hauna kadrida. Davida, watu wengi wamelelewa kwa shida, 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 yani matatizo, njala ikabia vandubie jangarizo, kokala njala yedo kala, mwadime na mwanjala, vye bwaga mwakuli, agama tugu kabwaga mwakuli. Shwabori, KWS baringiti lomwa tuli tuli. Hayo ni mambo ya kitambo, yana nikumbusha kitambo. Kitambo, mdumba wachamba kichambo, na kusikira wakotia, nanuo, nanuo moni. Sababu kiangalia ni nani, wea umuoni, nye umuoni. Taita inapendeza, kitaita kinateleza, mina shukuru mina kiweza, nikikiongea kitaita siwezi kuwapoteza. Mina waeleza, wana wa skulu, motamba wadaga malago gelamba lulu, paka vamu mwasiga skulu, kila ando lamba lulu, chieni lamba lulu, nyumbeni lamba lulu, kidaleni lamba lulu, kajoka mgambeni lamba lulu. Ayaya, nyinyi vijana, hampendi kupanda miti, sikuizi mnapenda kupanda na, hivyo ndo mmeamua kufunza na, hamtaki kusikia kwamba the end is near, dambi tunafaa kuunga ma, ama mnataka tu face moto, juu sikuizi dambi imejaa kesi, baba amemrep mtoto, jamaa mali fulani amejifungia ndani akajiwasha moto, mama mjamzito amejifungua akamtupa mtoto. Ha, siyo kama unanielewa ama unajifanya umelewa. Kibao na kibao ni kama kofi, na wajamaa kibao kwa ba wanainua vikombe, vikombe vya chofi, si vikombe trophy. Kombe trophy ukiinua lazima upigiwe makofi, makofi na hizi hatari ndo zenye mikosi. Mwana uchenande mistari sikosi, love sifosi, na hustle every day, one day ni kuwe bossi. Boss bila ndumba, boss mtana shati, yata kama shati ni ya mtumba. Yes, who is that? Ni Wangus kwenye nyumba, Wangus aka Rafras Wangus, Mwana uchenande. I do what I gotta do, wacha waonge, time will tell, wacha siku zisonge. Yeah.